matendo ya mtume sura ya 19. Jina la Bwana libariki sana. Kwa hiyo mahali popote ulipo, kama uliko naweza ukasogea, maana tujamaliza ibada tukasikiza wote neno la Mungu kwa ufupi. Mungu nawabariki sana. Amen. Jina la Bwana libariki sana. Amen. Tasoma katika kitabu cha Matendo ya Mtume 19. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ikawa Apollo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakamjibu, "La, hata hatusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, hatukusikia." Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa batizo gani?" Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohana." Paulo akasema, "Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu." Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana libariki sana. Amen. Mungu nawabariki kusoma kwa neno la Mungu. Jina la Bwana libariki sana. Mungu nawabariki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafsi, kwa ajili ndugu yetu ambaye amefanya maamuzi baada ya kusikia ujumbe wa kufanya maamuzi. Jina la Bwana libariki sana. Amen. Na baada ya kufanya maamuzi, kitu kinachofuata anaingizwa kubatizwa kwenye maji. Jina la Bwana libariki sana. Mungu nawabariki. Amen. Kwa hiyo sisi tunaamini kubatiza ubatizo wa maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Lakini kuna wanaoamini ubatizo wa maji mengi pia, lakini kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Mungu libariki sana. Amen. Lakini kulingana na imani ambayo tunarejeshwa kitabu cha Matendo 2:38 hadi 40, Petro wakati siku ya Pentekoste, jina la Bwana libariki sana. Wakati Petro aliposimama kuhubiria wale watu 3000, jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo 2:38, Mungu wakati Petro anahubiri, zile nafsi zikahukumika, watu wakachoma mioyo yao, wakamuuliza Petro na mitume wengine, wakasema, "Tutendeje ndugu zetu?" Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakauliza cha kufanya baada ya mahubiri, kama leo hivi tumesikia mahubiri ya kufanya maamuzi. Watu wakwenda nyumbani wakamuuliza Petro, "Sasa tunafanyaje? Sisi tumeshakuwa kosefu tayari, tumetenda dhambi, hatukuamini." Akawajibu akasema, "Tubuni kila mmoja, jina la Bwana Mungu libariki sana, mkabatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi zenu." Jina la Bwana Mungu libariki sana. Na hapo hilo ndilo lilikuwa kanisa la Mungu, ambao Mungu alikuwa amelijaza nguvu za Roho Mtakatifu, ambao walikuwa pale Yerusalemu chumba cha juu. Jina la Bwana libariki sana. Baada ya hapo watu 3000 walipokea neno la Mungu. Mungu nawabariki. Nafsi 3000 zilipokea neno la Mungu, wakatubu dhambi zao, wakabatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanisa la Mungu likaongezeka, likazidi kuongezeka, wakawa na dumu kwa kumega mkate, kumega wakifanya ushirika nyumba kwa nyumba. Jina la Bwana libariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mahali pekee mlango wa kuingilia, jina la Bwana libariki sana, ni Matendo 2:38. Tunapotubu, jambo la kwanza ni kutubu. Jambo la jina la Bwana libariki sana. Unapohubiriwa injili ukasikia, ukasikia, maana imani inakuja kwa kusikia, kama neno la Mungu linavyosema kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Amina. Ili upate imani, imani lazima usikie neno. Amen. Na ni neno la Mungu, sio neno la Kristo, sio neno tu. Jina la Bwana libariki sana. Tunashukuru ndugu huyu ana ibada, ana majuma kadha wa kadha amekuwa akija hapa akisikia, na imani imeingia ndani yake. Na uwezi kuamini, lazima kuwepo mtu akuhubiria. Wakati kuna dada ambaye alikutana naye, jina la Bwana libariki sana. Amen. Akamshawishi, jina la Bwana libariki sana. Na baada kumshawisha akaweza kumwalika aje ibada. Na leo hii amefanya maamuzi. Jina la Bwana libariki sana. Amen. Kwa hiyo yule dada amekuwa shahidi mwema. Amekuwa shahuda mzuri kwa ndugu huyu. Jina la Bwana libariki sana. Amen. Baada ya hapo sasa amesema, mimi najitambulisha na huyu Bwana. Amen. Jina la Bwana libariki sana. Amen. Na kujitambulisha na Bwana lazima ushiriki kwanza. Unapoliamini jina la Yesu, lazima ujue Yesu alikufa. Na Yesu alipokufa alizikwa. Na baada ya kuzikwa alifufuka. Ni miaka 2000 iliyopita ni kaburi la Yesu Kristo ndio liko wazi. Jina la Bwana Mungu libariki sana. Kwa hiyo ubatizo una maana yake ni kudhihirisha kwamba unaamua kufa na wewe, kufa
unakuwa pamoja na Kristo, unazikwa na unafufuka pamoja na yeye. Amen. Jina la Bwana mbatiza kwa ubatizo, hiyo ni Warumi, jina la Bwana mbatiza. Warumi sura ya 6, kama ni msomaji wa Biblia. Warumi sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 3 kuja mpaka wa 5. Yesu Kristo alikufa na ili sisi tushiriki tendo hilo tunalishiriki kwa ubatizo wa maji mengi. Amen. Na tunapombatiza mtu atumbatizi kwa vyeo. Amen. Atumbatizi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hapana. Hayo ni makosa. Amen. Kulingana na la Mungu Biblia, hakuna mtu wa Mungu mtakatifu wa Bwana. Petro akiwa ndiye mchungaji wa kanisa la kwanza, akubatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kweli kabisa. Ni makosa makubwa kulingana na neno la Mungu. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Unapo tunapokuelekeza utubu, ukatubu dhambi zako, maana dhambi ni kutokuliamini hili neno la Mungu. Amen. Hayo matokeo ya ulevi na uzinzi na mambo mengine yote tunayoona yanaendelea duniani leo ni kwa sababu watu waliamini neno la Mungu. Amen. Lakini wakati imani inaingia kwa kusikia neno la Kristo, ndipo unafanya maamuzi sasa ya kusema mimi nataka kushiriki kufa pamoja naye. Amen. Nizikwe pamoja naye. Amen. Nifufuke pamoja naye. Amen. Hapa sasa ndipo Mungu anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 anasema zile zamani zote za ujinga Mungu alizifanya azioni. Sasa Mungu anawaagiza watu wote wa kila mahali wakatubu. Amen. Jina la Bwana Mungu barikiwe sana. Na sasa unapotoka au unapoingia majini tuwakubatiza kwa jina la Yesu Kristo, tunasema sasa ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Huyo ndugu huyo sasa anakuwa ni ndugu, kama ni dada anakuwa dada wa samani. Amen. Jina la Bwana Mungu barikiwe sana. Tunaenda kuzika utu wake wa kale. Amen. Na naamini na yeye amefanya maamuzi kwamba zile tabia zote za kutokuamini kwake ambazo alikuwa anaishi nayo, anajichanganya changanya, leo angependa vizana angepigia miruzi, sasa anapoingia au lazima aingie kwa maamuzi sahihi kwamba hiyo njia nimeikana. Hiyo njia sasa mimi nilikuwa naenda kusini, sasa mimi nitatembea kaskazini tu. Amen. Jina la Bwana Mungu libarikiwe sana. Amen. Na kaskazini kuna njia ya Yesu Kristo ambayo ni Malaki 4:5-6. Amen. Hiyo ndio njia iliyoandaliwa na Mungu. Lakini kusini kuna njia ya shetani. Na sasa ndugu huyu ameikana hiyo njia, ameamua kuifuata njia ya kweli, njia ya uzima, njia ya wachache wa Mungu wanaodharauliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaambia hata kama kuna mwingine unapoondoka mahali hapa, ile mara ya kwanza umekuja, lakini ujue kwamba ubatizo ni kwa maji mengi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, jina lake ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yehova wa agano la kale ndiye Yesu Kristo wa agano jipya. Jina la Bwana Mungu libarikiwe sana. Amen. Mungu na awabariki. Basi hebu tumshukuru Mungu kwa maombi. Shangwe mbinguni na duniani Baba. Baba yetu mpenzi, tunakushukuru Baba mpenzi kwa ajili ya neno lako lililofunuliwa kwetu na nabii wako wa sahihi, nabii wa kizazi wa ambaye ameweza kurejelea katika neno lako Bwana mpenzi, kwa roho yako, kwa uvuvio wa roho yako Bwana, na kulifunua Baba mpenzi neno lako na kuturudisha katika njia yako ya kweli, njia ya neno Bwana, ambayo Bwana Yesu Kristo watakatifu wako, roho mpenzi, mitume wako Bwana Yesu Kristo walipata kuenda naye Bwana. Na kama neno lako linavyofundisha katika kitabu cha Malaki 4 Bwana, ile sura ya 5, ya kwamba angalieni nitawapelekea Elia nabii, naye ataigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba.
Nasi tunakushukuru kwa kuwa tumerejezwa Bwana Yesu Kristo katika msingi wa wale mitume wa Yesu Kristo. Baba, kama ilivyoandikwa, walipasikia haya wakatubu nao wakabatizwa katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa hivi tunaenda kumbatiza ndugu yetu Yohane katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba. Oh, amen. Yohane nakubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 5 hadi wa 6 amini. Paulo baada ya kuwabatiza aliwawekea mikono juu yao ili Mungu awajaze Roho Mtakatifu awape njaa na kiu ya haki. Amina. Nasi tunakwenda kutekeleza neno na kumsifu Bwana kulingana neno lake, kwa sababu hata mikono mingine isipokuwa yetu sisi. Na yeye wakati kunaye mmoja ambaye amekubali kusikwa katika yeye Yesu Kristo, na sisi tu mashahidi tukiweka mikono yake tukiomba rehema na nguvu za Mungu. Tunapokwenda kuomba, karibu ndugu Shigaza, karibu. Baba yetu kipenzi, Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu na aliye hai, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu kwetu Bwana, asante kwa neema yako Baba. Asante kwa huyu ndugu ambaye amekubali njia wachache iliyodharaulika Bwana. Baba, tunajua neno lako ni kweli, kama vile nabii wetu wa kizazi alivyotuambia, wewe njia ya kwanza pa kuanzia ni majini. Hata wewe ulipokuwa duniani ulianzia majini Bwana. Na ndugu huyu amebaka ameanzia majini. Amekubali kwa kulifia pale pale Bwana. Na amekubali kuchukua msimamo. Tunaweka mikono yetu juu yake kama kulingana kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Baba Mwokozi, kama vile mtumishi wako mjumbe wa kwanza wa kanisa la mataifa ambao alifanya Bwana, nasi kwa sababu tumelilishwa katika imani hiyo Bwana, ni wewe Mungu mpenzi ulikuwa ndani ya Paulo ukifanya hayo Bwana, nasi tunaweka mikono yetu juu yake Baba. Mikono hii haiwezi kumondolea Baba kumtakasa, bali wewe Bwana, ubatizo wa Roho Mtakatifu unaweza kuja juu yake na kumbatiza katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema yako Baba, kwa sababu ameitwa katika majira ambayo ni hatari sana Bwana. Baba, tunaomba neema yako na nguvu zako. Yule Mungu wa William Branham aliyemuongoza mtumishi wako William Branham, Baba Mtakatifu ambaye Bwana anaweza kuwa shahidi mzuri wa kweli wa hili neno Bwana, Baba ukambatize kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa uwezo utokao chupa, ndipo aweze kupokea nguvu Bwana na uweze kumtumia kama vile ulivyopendavyo Bwana, kwa sababu umemwita kwa kusudi lako. Tunamweka mkono wako Baba, tunaomba Bwana Yesu ukoze kwa mtakasi, ukondolee ulimwengu na kila namna Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu na aliye hai. Amen. Amen. Baba yetu mpenzi, Bwana Yesu Kristo, tazama tunapokwenda kufumukana